Mbele, wafanyikazi watatu wa hospitali ya Machakos wamekamatwa baada ya kuiba fedha za mgonjwa aliyekuwa amelazwa kwenye hospitali hiyo. Wizi huo ulitibuka baada ya mgonjwa huyo kumaliza matibabu yake katika hospitali hiyo. Watatu hao ambao ni muuguzi, mhasibu na mhudumu wa wagonjwa walishikwa na maafisa wa usalama wa kaunti na kuwasilishwa kwenye kituo cha polisi wakingoja kufikishwa mahakamani. Ebi Kadenyi na Uketo wa taarifa hii. Twende, peleka ndani, twende niwapeleke niwaonyeshe wani mtaenda. Katika hospitali ya Machakos, wafanyikazi watatu wamekamatwa baada ya kuchukua pesa za mgonjwa aliyekuwa ametoka hospitali hiyo baada ya kumaliza matibabu yake. Watatu hao wamefikishwa katika kituo cha polisi kujibu mashtaka kwa madai kuwa wamekuwa wakiwaibia wagonjwa. Hata hivyo, waziri wa afya Daniel Yumbia aliwafuta kazi wafanyikazi hao na kusema kuwa watatu hao walipokea 5,000 baada ya kuwasilisha risiti feki ya shilingi 10,800 kwa jamaa wa mgonjwa. Mmoja wa relatives wa mgonjwa kwa hospitali alifika hospitali na akatoa pesa za ongo kwa Faith Yetumo, Janet Ngatia. Faith Yetumo ni kashia, ako hapa. Janet Ngatia ambaye ni patient attendant na nurse anaitwa Felicitas Luke. So jinsi ambavyo mambo ilitendeka ni kwamba huyu patient attendant ndiye alikuwa mtu wa connection, akapewa 5,000, mgonjwa hako na bili ya 10,800. Alafu sasa message ikakuwa edited, county government ya Machakos ilipata shilingi 100, lakini risiti ikatolewa 10,800. Aidha, aliongezea kuwa kukamatwa kwa watatu hao kutakuwa mfano kwa watu wengine wenye nia kama hiyo. Jambo lile muhimu ni moja, kwamba pesa ya serikali haitachukuliwa na mtu mmoja. Wizi hautatendeka tena kwa hospitali. Ili iwe funzo kwao na kwa wengine, wao tunawaacha hapa police station. Walakini, nafasi hii nachukua kuwajulisha ya kwamba nimewafuta kazi. Sasa tumemalizania hapo kwa hapo. Ebi Kadenyi, Runingalu. Na wazazi nchini